Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imewakutanisha watafiti na wataalamu kutoka wizara mbalimbali. Warsha hiyo ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ni kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyotoa kwa watafiti kutumia tafiti zinazofanywa ili ziweze kusaidia jamii. Tumewaletea matokeo ya utafiti ili sasa kuona kwamba jinsi gani wanaweza kuyatumia katika kupanga mipango yao mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo lengo letu ndio hilo, kuwakutanisha hawa watafiti na hawa watunga sera kujadili namna bora ya kutumia hayo matokeo ya utafiti. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa kweli tumejifunza vitu vizuri hapa ambavyo ni vya msingi sana, tukianzia masuala ya leo present Dr. Walima kuhusu issue ya evidence based policy making vile vile, ambaye ni kwa kweli hata kwenye miongozo ya kuandaa sera sasa hivi unaambiwa lazima iwe backed up na research. Nashukuru sana COSTECH na wawasilishaji wa mada mbalimbali mbele. Wamefanya uelewa na wamejitahidi katika walichokuwa wameintend kukieleza. Personally, I salute them personally. Na sijawahi kufanya hivi mahali kokote. Kwa kweli nafikiri ni wazo zuri. Nadhani mmeona hata watu walivyoweza kuuliza maswali, lakini pia hata sisi wadau wenu ambao mnafanya nao kazi tumepanua uelewa. Lakini nitamani hizi engagement ziendelee, lakini at least naweza mbali ya sisi wataalamu ambao tuko jikoni, lakini hata wa nani viongozi wetu, kwa mfano ungeweza kukutana labda na management ya wizara mkakama hapo na presentation kama hizi zenyewe inaongeza uzito. Platform kama hizi juhudi au initiatives ziwe enhanced zaidi kwa interaction kati ya watafiti na policy makers. Ni nzuri sana na credit. Hii engagement hii ni mara ya kwanza kwenye level hii mimi kuiona kwa muda mrefu. It's a credit kwa COSTECH. Ningependa kutoa pongezi kwa kazi nzuri iliyofanyika. Na katika Kiingereza wangeweza kusema thank you so much for a good job well done. COSTECH inafanya kazi nzuri sana. Yanachokiwa ni kwamba pana nia ya kujitangaza zaidi ili wadau wazidi kufahamu shughuli zenu na wazidi kubenefit from your services.